Mwambaje, jina langu ni Agnesi. Karibuni katika kipindi kingine ambacho tunajifunza Kiswahili. Leo tutajifunza nyakati za Kiswahili. Nyakati katika lugha ya Kiswahili hutuonyesha kitendo chafanyika lini. Nyakati katika lugha ya Kiswahili hutuonyesha kitendo chafanyika lini. Tuna nyakati tofauti tofauti. Moja, wakati uliopita. Wakati uliopita huchukua kiambishi li. 2, wakati uliopo. Wakati uliopo huchukua kiambishi na. 3, wakati ujao. Wakati ujao huchukua kiambishi ta. 4, wakati wa mazoea ambao huchukua kiambishi hu. Tuna wakati timilifu ambao ni wakati uliopita muda mfupi. Wakati timilifu huchukua kiambishi me. 6, wakati usiodhihirika ambao huchukua kiambishi a. 7, wakati timilifu usiodhihirika. Wakati huu huchukua kiambishi ka. Tutaangazia nyakati hizi moja baada ya nyingine ndiposa tuelewe vizuri. Kwa hivyo leo tutaanza na wakati uliopita. Wakati uliopita ambao huchukua kiambishi li. Wakati huu ambao ni uliopita hurejelea kitendo kilichofanyika muda mrefu uliopita. Wakati uliopita hurejelea kitendo kilichofanyika muda mrefu uliopita. Sawa sawa? Vitenzi katika wakati huu uliopita hutumia kiambishi li. Vitenzi hutumia viambishi li. Tupate mifano ya vitenzi. Nilisafiri. Nilisafiri kuonyesha ni wakati uliopita, muda mrefu uliopita. Tulisoma. Tulisoma. Aliandika. Aliandika kumaanisha si sasa, maana aliandika kitambo, aliandika. Walisherehekea. Walisherehekea muda mrefu uliopita. Nilipika kumaanisha si sasa, si kesho, lakini ni wakati uliopita. Nilipika. Tulisafisha. Alisema. Walicheza. Unaweza ongezea mifano ya vitenzi katika wakati uliopita huku ukiangazia kuwa maneno au vitenzi katika wakati uliopita huchukua kiambishi li. Sawa sawa? Nililima. Nilifagia. Walicheza. Mfano mwingine. Walifua. Tulivua. Tulizungumza. Walielewana. Jaribu kutoa mifano ya vitenzi katika wakati uliopita. Ningependa sasa tusome mifano ya sentensi ambazo ziko katika wakati uliopita. 1, Bakari aliachwa na basi. Bakari aliachwa na basi. 2, mkulima alipalilia mimea. Mkulima alipalilia mimea. Nitakukumbusha tunazungumzia wakati uliopita kuonyesha muda, kitendo kilichofanyika muda mrefu uliopita. Sawa sawa? 3, mzigo wa abiria ulipotea. Mzigo wa abiria ulipotea. 4, askari alipokea hongo. Askari alipokea hongo. 5, mwalimu aliwafunza wanafunzi. Mwalimu aliwafunza wanafunzi. 6, bawabu alipatikana akisinzia kazini. Bawabu alipatikana akisinzia kazini. 7, kuku wote waliliwa na wageni. Kuku wote waliliwa na wageni. 8, daktari alimtibu mgonjwa vizuri. Daktari alimtibu mgonjwa vizuri. 9,
Mama alimlisha mwanawe chakula bora. Mama alimlisha mwanawe chakula bora. 10. Sote tulishambikia timu yetu. Sote tulishambikia timu yetu. Natumai umeelewa jinsi tunavyounda sentensi na vitenzi kulingana na wakati uliopita huku tukitumia kiambishi li. Naweza kupa kazi ya ziada ambayo utaniandikia vitenzi na sentensi katika wakati uliopita. Jaribu kabisa utumie li kuonyesha au kurejelea kitendo kilichofanyika muda mrefu uliopita. Sawa sawa. Mimi nilisakata rumba. Sisi tulifurahia. Wao walitumbuiza wageni. Yeye alifanya kazi yake vizuri sana. Kwa hivyo, unaweza tunga sentensi na vitenzi katika wakati uliopita. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Ningekusihi kama hujasubscribe, tafadhali uweze kusubscribe. Uweze kupenda video zangu, sambaza ikiwezekana. Ndiposa tuzidi kusoma mengi pamoja sisi sote. Shukrani za dhati kwa wenye ambao wamesubscribe katika chaneli yangu, ambao wanapenda, wananiandikia jumbe fupi. Nafurahi sana na mnanitia motisha ya kuzidi kuwaletea video zingine. Tafadhali kuwa huru katika chaneli yangu na kuniambia jinsi unavyoona video zangu na video zingine ambazo ungeleta nikuletee. Nitafurahi sana. Nitawaletea video zozote zile ambazo mtaagiza. Vile vile mimi hufunza kwenye mtandao, nafunza Kiswahili. Kwa hivyo kama u tayari kujifunza nami, tafadhali niandikie ujumbe. Nami nitakuwa wazi kukufunza Kiswahili vile vile Kiingereza. Ile English to Swahili translation. Kwa ambao hawajui Kiswahili na ambao hawajui Kiingereza, kuweni huru kuniandikia ujumbe, ndiposa tuweze kuwasiliana tujue nitawasaidia vipi. Sawa sawa. Asanteni sana kwa kuwa katika chaneli yangu. Nafurahi sana. Mzidi kuwa hapa. Tusome pamoja. Sawa sawa. Kwaheri kwa sasa. Tupatane katika video yangu ijayo.